In another match played at the ASK Nakuru Showground, Wazito FC are back to losing ways after going down 1-0 to Ulinzi Stars. The Ulinzi Soldiers kicked off the match on a high, and their efforts paid off in the 14th minute when they scored the lone goal through Daniel Waweru. Wazito FC put up a gallant fight in the second half, but the Ulinzi rearguard stood firm at the dusty ASK Showground. Wazito, like many clubs in the FKFPL, are facing financial difficulties. At least tumetoka na point 3, ngaje kidogo second half hatukucheza vizuri, but at least tulipata bao ya mapema, so point 3 ndio ilikuwa muhimu kwa game kama ya CCP. At least naweza sema a big plus to the players, kwa sababu ukiangalia effort wamepiga dakika ya mwisho ije kwa mchezo ikifika pale penye mbako au timu inaanza kuwest time, inamaanisha kuwa vijana wanacheza poa. So mimi nasema pale tumeenda wrong, tunaenda kurekebisha.